hapa ni bendera za nchi nne tofauti zinapepea. Naomba unitajie hizo ni bendera za nchi gani? Tuanze na bendera ya juu kushoto. Hiyo ni bendera ya nchi gani? Tuje bendera ya juu upande wa kulia. Hiyo ni bendera ya nchi gani? Tuje bendera ya chini upande wa kushoto. Hiyo ni bendera ya nchi gani? Tuje upande wa chini upande wa kulia. Hiyo ni bendera ya nchi gani? Haya ni maswali ambayo mzazi au mlezi unaweza ukamuuliza mwanao wakati unamfundisha masomo ya K3 ili azijue bendera hizo. Ingawa atakuwa ni mtoto mdogo, lakini watoto wadogo ni wepesi sana kushika vitu na watakutajia kwamba hiyo bendera ya juu kushoto ni bendera ya nchi ya Tanzania, ni bendera ya taifa ya nchi ya Tanzania. Hiyo ya juu kulia ni bendera ya taifa ya nchi ya Marekani. Hiyo ya chini kushoto ni bendera ya taifa ya nchi ya Afrika Kusini. Na hiyo ya chini kulia ni bendera ya taifa ya nchi ya China. Kwa hiyo watoto wetu tunaweza tukawafundisha kwa kuwaeleza kitu jinsi kilivyo kama tunavyowaonyesha na wanavyokiona, lakini kesho yake tukawauliza maswali na watoto wanaweza wakajibu. Hii ni katika nia ya kuwajengea ufahamu na kupanua mawazo yao zaidi, ili watakapoenda kuanza shule ya awali au shule ya msingi wawe na upeo mkubwa wa kujua vitu mbalimbali mbali. Na itawajengea kuwa katika hali ya kudadisi kile asichokijua. Mtoto atakuuliza mzazi au mlezi wake kwamba hiki ni kitu gani, kwa sababu mtoto hupenda sana kujifunza kitu asichokijua.